kidogo slice sana, ila chanzo kuna mdogo paka wazazi wetu wakafanya. Wait, nyamanza mama, sikusikie. Walaiti! Laiti! Abe mama! Twende. Abe mama! Umba, tanya ni watu mkuma fanya nini. Hamnijibu. Na wewe ulikuwa unafanya nini huko? Eh? Ulikuwa unafanya nini? Oje. Na kutoka kama hii, eh? Ambao unataka kuwazai kwa sasa. Na mama tunya hapo, baba yeye anapiga afu mwambie kama mimi nilikuwa na wacheza. Shenzo wakubwa. Kimya. Nyama deni. Haya, sikizeni niwaambie. Mnanisikia? Mnanisikia vizuri? Haya, nguo kweli chafu. Nataka mfue nguo, afu mpike. Na nataka nitoke sasa hivi. Nikuta chakua mmeivisha, ole wenu pia tukachakua kama chakua mbo. Mtawatagika nyewe watoto nyie. Wanavyoteseka baba,
wanahitaji baba msaada wako. Ona vile wanavyoteseka baba, wanahitaji baba msaada wako. Vyakula hawapati, njaa yawasonga, wanahitaji baba msaada wako. Usiku na mchana wanalia ho, wanahitaji baba msaada wako. Usaidie baba sisi yatima. Ona vile wanavyoteseka baba, wanahitaji baba msaada wako. Tegemea kwako, Mungu, sikia kilio cha Bwana. Hawa mayatima Yesu, wewe ndio kimbilio, wanategemea msaada kwako Bwana. Bila wewe hawawezi, jemedali wetu. Oh, hallelujah. Vile wanavyoteseka baba, wanahitaji baba msaada wako. Ona vile wanavyoteseka baba, wanahitaji baba msaada wako. Vyakula hawapati, njaa yawasonga, wanahitaji baba msaada wako. Usiku na mchana wanalia ho, wanahitaji baba msaada wako. Usaidie baba sisi yatima. Ona vile wanavyoteseka baba, wanahitaji baba msaada wako. Tegemea kwako, Mungu, sikia kilio cha Bwana. Hawa mayatima Yesu, wewe ndio kimbilio, wanategemea msaada kwako Bwana. Bila wewe hawawezi, jemedali wetu. Oh, hallelujah. Jamani, ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Ayubu Juma Filipo, ni mwalimu wa kwaya Ushindi hii mnayoiona. Sisi kwaya yetu tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha, ametupa kibali cha kushuti nyimbo nne. Lakini pia tunahitaji mchango wenu kwa wale ambao mtavutiwa na video zetu. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kwa ametuwezesha. Shukrani zetu za pili zimwendee mchungaji John Gabriel popote pale alipo. Shukrani zetu pia ziwaendee washirika wote wa PAGT wote kwa maombi yao. Shukrani zetu tena ziende kwa Dawson Edwin ambaye ametusimamia, ametushuti. Mungu ambariki.